يا ايها الذين امنوا اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن الا وانتم مسلمون اللهم اجعلنا من المؤمنين المتقين احبتي في الله خطبتنا اليوم ان شاء الله عن عباره علينا بالصدق فان القطب الاعظم الذي قام عليه ملك هذا الدين وجوهره ولبه هو الصدق والصدق من تعريف الايمان نستطيع ان نستدلي مدلوله وما انت بمؤمن لنا اي مصدق لنا فالإيمان حقيقة التصديق، لأن النفاق استبطان الكفر وإظهار الإيمان. فلذا فعلى كل مؤمن أن يجتهد بالصدق في أقواله وأفعاله وأحواله وفي نياته. يقول الرسول صلى الله عليه وسلم الإيمان بضع وسبعون شعبة أعلاها لا إله إلا الله وأدناها إماتة الأذى من الطريق والحياء شعبة من الإيمان صدق رسول الله صلى الله عليه وسلم وبينزي وميني خطبة يتويا ليو يزنقمزيا نسينجي wa maisha ya mumin na kilele cha maisha bora ya mumin katika jambo zima la ukweli ukweli ndiyo sababu inaomfanya mtu akawa karibu na watu ukweli ndio unamfanya mtu akasifiwa na wasiompenda bali ukweli ndiyo unamfanya kila yule mwenye hawa zake na fikira zake akaweza kuzidhalilisha kwa sababu ya kupata ukweli ukweli ndiyo sifa ambayo allahu tabaraka wa taala kajisifu mwenyewe katika qurani asema qul sadaqa allah waambie amesema kweli allah وقال في كتابه ان الله كسمتنا كتك قراني ومن اصدق من الله قيلا ومن اصدق من الله حديثا ناني من يمنينو يا كويلي سيدي كوليكو الله ناني من يمزغمزو يا كويلي سيدي كوليكو الله كويفو سيفا يا كويلي الله تبارك وتعالى بل يوكويلي الله تبارك وتعالى كوجالية نصف يا كل لي ميم منبئ صفه الثانيه يا واتكوف ولو الله تبارك وتعالى انعم الله عليهم من النبيين والصديقين والشهداء والصالحين وحسن اولئك رفيقا allahu tabaraka wa taala kataja cheo cha mitume kwanza na wanaofuatia mitume ni wale watu walio wakweli allahu tabaraka wataala kathibitisha ukweli kwa mitume yake ya tosha ilikuwa ni sifa ya mtume muhammad sallallahu alaihi wasallam kwa wasiomwamini walikuwa wakimkubali ni mtu mkweli radhina wakimuita asadiqul lamin mkweli mwaminifu wawili katika watu wa oropa waliwahi kufanya research ya kuangalia ni sifa gani ya kwanza na stahiki awe nayo kiongozi hawa mabwana wakaweza kufanya research hii kwenye continents zote tano alqaratul khamsa afrika asia amerika Europe zote wakawahi kuwahoji watu elfu na lakini katika watu elfu na walitoka na jibu moja wakasema kiongozi bora mwenye sifa ya kwanza ya kiongozi ni yule mkweli mwaminifu na sifa hii bila shaka ndiyo sifa aliokuwa nayo mtume muhammad sallallahu alaihi wasallam wasalam kana sadiqa lamin hata makureshi walipogombania nani ataibeba hajaru aswad kuiregesha mahali pake kila kabila wanaitaka mwisho walisema hakimu wetu ni atakaingia kwenye mlango wote wa haram na aloingia mwanzo si mwingine ni mtume muhammad na wote kwa kauli moja wakasema radhina amin enyi mnampenda mtume sallallahu alehi wasallam upendo wetu kwa mtume sallallahu alehi wasallam utakuwa na thamani kama utakuwa ni upendo wa kumwiga na kumfuata kila mmoja wetu ajiulize je mimi ni mkweli mimi ni mkweli katika aqida yangu mimi ni mkweli katika maneno yangu mimi ni mkweli katika matendo yangu mimi ni mkweli kwenye hali zangu kwa sababu huwezi kuwa mumin nzuri kama wewe huna ukweli kwa sababu wote wema walitajwa kwenye qurani na sifa hii ya ukweli allahu tabaraka wa taala amsifu nabi allahi ibrahim akisema كان صديق النبي الكوا ابراهيم نمتومي علي ام كوالي صديقا بصيغه المبالغه الكوا نم كوالي سانا نمتومي من يسيف يا كوالي سانا لكني فيلا الله تبارك وتعالى كم تاج نبي الله ادريس انه كان صديقا نبيا حقيقه الكوا نِمْ لسانا لنبينا ليمكي لسانا الله تبارك وتعالى كم تَجَأَّ إسحاقنا يقوب وجعلنا لهم لسانا صدق علي ولكوى إسحاقنا يقوب ومنين أوليمي وأكوالي وهاليجو وأكوالي واو الله تبارك وتعالى كم زنقمز إسماعيل عليه السلام annhu kana sadiqa lwadi alikuwa ni mweni ukweli katika ahadi zake hahalifu ahadi zake akitoa ahadi anatimiza waman yusuf alaihi salam na yusuf naye alikuwa nani yusuf ayuha siddiq qurani imeturikodia yusuf ewe uliye mkweli sana kwa hivyo unakuta arusulu walambiya ittasafu bisifati sidiqi wote wamesifika kwa sifa ya ukweli wakichanganya maqamunubuwati bimaqamiasidqi ukweli ukawa ndio unapeleka na kusongeza mbele gurudumu lao la utume kwa ajili ya tabia yao njema ya ukweli kwa nini tuchegue khutba hii kwa sababu katika matatizo tulionayo waislamu ni kwamba ukweli umekuwa mchache si wengi wa kweli katika jamii zetu na hii imetoa fursa hata kwa wale wengine kwenye dunia pia kuweza kutuzidi kwa sababu ya sisi kupungua ukweli wetu hata hizo nafasi za dunia wamezibeba ni wangapi leo anapotaka kwenda kwa fundi wa aina yeyote ile labda sarmala ama fundi ambaye ni makenika au yoyote asema afadhali hawa jamaa akikuahidi atakufanyia lakini jamaa zetu hawa atakupiga huku na huku huku na huku kwa hivyo hata kazi tunakosa kwa sababu ya kukosa ukweli hata ndugu zetu wanatukimbia kwa sababu ya kukosa ukweli imebidhi wale tunaosema kwamba wametuvamia kila kitu lakini ndio tunawapa nafasi ya kila kitu siku moja nnakutana na bibi mmoja hababa tu mzima kando ya barabara aliya namwambia una nini asema ni hawa vijana wetu twaamini kwamba ni vijana wetu twatamani tuwape wao hizi kazi ndogo ndogo lakini wao ndio mwanzo kutudhulumu heri hao majamaa jamani haya ni ya kweli unaweza ukapata nafuu kwa asiyekuwa wewe lakini kwa salim na suleimani mwenzako yeye ndiye akakukanyagia sasa ukweli huu unapopotea licha kwamba ukweli ni sifa ya iman kukosa ukweli ni sifa ya nifaq lakini hata hiyo dunia pia ukikosa ukweli huwezi kuifikia biashara yako ikikosa ukweli nani ataithamini na ni wangapi hulia kijana labda ameazimia kuoa akamwona fundi serimala mwenzake muislamu akampelekea kazi mwezi wa tisa bwana ni harusi yangu itakuwa mwezi wa 9 wa 2 sio hii umemuharibia mpango wake wote jamani sasa ikiwa sisi tutakuwa hivyo wanasema arabu la yulamu ldhibu la udwanihi idha kana lrai aduwan li ghanami yulamu di ala udwanihi huwezi kumlaumu mbwa mwitu kwa uadui wake pindi idha kana rrai pale yule mchungaji mwenyewe atapokuwa aduwan lighanam ye mwenyewe ni adui wa mbuzi zake utamlaumu mbwa mwitu akiwala sasa maisha tunaoishi yamekuwa mbali na ukweli kwa twabaka zote kufikia hakuna ukweli hata mtu na wanawe aweza akatumia akaspendi kwa, kwa manyasi elfu tano na nyumbani kukaliwa chakula duni cha chini kabisa ili tu juma mosi yeye akasagwe sasa kama mtu aweza kudhulumu mpaka watoto wake akawadangai wallahi sina kitu na ana hela za kutosha lakini hizi ni za kumsaga yeye hali kama hizi zimetudunisha kwa sababu ukweli ulikuwa ni sababu ya kuwavuta wengi katika dini hii ya uislamu waliingia kwa sababu ya ukweli wale wafanyibiashara wa yemen walipoingia kule indonesia na malaysia hawakwenda na panga hapana walikwenda na ukweli wao na imani yao na dini yao wanazungusha biashara ikifika wakati wa swalah hataki kuuza chochote yuwa sujudu kwa mola wake haki ya mtu anamkumbusha mwenyewe bado kuna chenji yako miamala yao ya ukweli leo hakuna miji ambayo ina waislamu wengi kuliko indonesia hakukwenda jihad jihadi kwenda ni ya dawa ya vitendo ya ukweli na uaminifu jamani kuna dharura kubwa katika maisha yetu kulizingatia hili kwa sababu kwa kuwa limezoeleka si jambo muhimu laweza kuchangiwa hata na mwalimu anayefundisha ukweli ndani ya madarasa hata na mzazi anayempa malezi mwanawe awe mtoto mzuri wao pia wachangia katika uongo kutokuwa mtoto wao wa mkweli na hali mtume sallallahu alehi wasallam ahimiza alaikum bisidi jilazimisheni angalie lugha iliyotumika ni lugha ya amri ya lazima alaikum ni lazima juu yenu mujilazimishe ukweli Fa inna sidqa yahdi ila lbir kwa sababu ukweli ndio unaolekeza mtu kwenda kwenye wema huwezi kuupata wema kama hutakuwa mkweli wa inna lbira yahdi ila ljanna na wema ndio utaka kupeleka peponi kama si mkweli wewe waweza kutoa sadaka kwa sababu unaweza kuwa nayo lakini kwa tabia ya uongo asema sina umeipata pepo kwa hivyo ukweli ndiyo kila sababu ya wema na wema ndiyo sababu ya kukupeleka kwenye, upole, kwenye pepo lakini angalia kwa kuwa kimezoeleka imekuwa ni kitu kawaida shei unaadi jambo la uongo hata yule alozaliwa mdogo mwenye fitra umbile la kumcha mungu bado hajatoka kwenye njia yake twamlea kirongorongo kuna mama mmoja siku ya jumamosi hakuna shule au shule ni holiday hawa watoto madarasa hupelekwa kama kuondosha fujo nyumbani kwa hivyo siku ile hakuna shule watoto watakera watolewa mapema aende madrasa akaenda yule mtoto mapema mama taimu bado amwambia chukua mpira wako nenda akacheze huko yule mtoto akaenda alipofika madrasa hajaja mtu akafungua anza kucheza mpira wake mpira ukadunda ukavunja taa wenzake walipokuja wakaona taa imevunjika pale nani amevunja taa yule akamwambia mimi mwalimu alipokuja watoto kama male mwalimu kuangalia kama tisaa kiama kimesimama nani sema huyu mimi mwenyewe akasani ni mimi mwalimu akamtandika kweli kweli wenzake wakamcheka baada ya kuchapwa anarudi kukawa na mcheka zuzu hili kwa nini aseme mimi si angenyamaza tu nani aliomwona aliporudi nyumbani kutokezea mama kumwona mama akarikoli ile hali akaanza kulia mama akashtuka huyu arudi nyumbani na kilio akamuhagi na kumbusu na nini niambie na nini akamwelezea kisa mama akakunja uso toto jinga hili hapa hujafanana na babako wala mamako hatuna mtoto mjinga kama huyu ina babake na mamake waongo wewe mtoto mkweli mwanaharamu wa baba na mama hii nyumba ya waongo angalia hapa mwalimu amechangia mtoto awe mwongo amefanya kosa ilikuwa amwambie leo ningekuchapa sana kwa tendo lako hili lakini kitu kimenifanya ni kusamehe umekuwa mkweli na mtume sala alaihi wasallam asema alaikum bisidqi angekuwa mkweli milele huyo lakini mwalimu imekuwa ndio kiama yeye utoa adhabu ya jahannamu ameileta kwa sababu mtoto amesema kweli mama amwambia si wetu kamwe wewe tumekuokota wewe si mwana wetu kwa hivyo mtoto huyu kesho ashabeba kumbe kuwa mwerevu ni mtu kuwa mwongo hivi ndivyo zinavyolelewa nyumba zetu hivi ndivyo tunavowalea kwa sababu jambo la uongo limekuwa kawaida kiasi mtu akiwa kinyume cha hivyo anaonekana amekuwa kawa amekuwa nani amekuwa atapewa majina yote kwa sababu siemu lakini waangalie waumini wa kweli walivyokuwa wa kweli bilal bnu rabah walipokuja madina mtume sallallahu aleihi wasallam alimfanya bilal akha beinahu wa beina akhihi ab abi ruwaiha kuna bwana mmoja wa ansar alikuwa mfanyi biashara hela mtume akamfanya ndugu yake bilali atoka maka fukara amekuja hana kitu lakini katika kazi aliyoifanya mtume alileta undugu madina akamuunganisha bilal na abu rueiha yule aburueiha katika safari zake akenda kwenye kabila moja la azad kwenda kutaka kuposa kuoa wale wakawa hamjui akasema nitawaletea mtu maarufu anayenijua akamwambia bilal twende tuzakini ukanirikomendi kule wewe unanijua zaidi sisi tumekuwa ndugu nakusaidia akiona huyu atampa msada bilali alipokwenda akasema assalamu alaikum ana bilal muadhinu rasulillah wijuhu, wa hadha abu ruwaiha suu lakhlaq fainshitum zawijuhu wainshitum farfudhu musiu akhlaq mimi ni bilal mwadhini wa mtume na huyu hadha akhi ni ndugu yangu kweli lakini tabia zake ngumu kama mtamwozesha shauri yenu kama mtamwozesha abu reh amwangalia bilal asema liyajzia ssadiqina bisidqi lazima tuwe wakweli ndio tulipwe kwa ukweli wetu jamani sifa ya ukweli utaieleza vipi kwa mwislamu iwe atakuwa mwislamu yuko mbali na sifa hii kwa sababu sifa ya ukweli ndiyo manjaa asidku manjaa mtume sallallahu llahualh wa asema ukweli na jaa ndio kuokoka kwa mwanadamu ni ukweli wake kiasi utakavyokuwa mkweli katika maisha ndivyo utakavyokuwa kwa hivyo sifa hii ni yake allah صفهين يا نبي و الله لكن الصفه هي الله تبارك و تعالى كيفا يعني الصفه يPILE كل عنايتك و قريب نمتومه أنعم الله عليهم من النبئين والصديقين هاي كتاج و الشهداء قوانزا تقول يا والصديقين والشهداء والصالحين وحسن أولئك رفيقا ikawekwa karibu na mtume muhammad sallallahu alaihi wasallam na mitume yote ukitaka kufaulu jitahidi na sifa ya ukweli alafu allahu tabaraka wa taala licha kuzipamba sifa hizi akawapamba nazo viumbe vyake bora wale walokuwa karibu wanafunzi wa mtume muhammad sallallahu alaihi wasallam mwangalie abubakrin Siddiq raillahu anhu namna alivyoipata sifa hii katika maisha yake akaitwa abu bakrin siddiq abu Bakr aliyemkweli sana na ni nani abu bakar katika maisha yako mtume sallallahu alaihi wasallam asema lau ningekuwa mimi ni mwenye kuchegua kipenzi rafiki katika maisha yangu la takhadtu aba bakrin khalila ningemfanya abubakr ndiye kipenzi changu na mimi amenifanya mimi allah kuwa rafiki yake hili ni kuonyesha abu bakrin Siddiq alikuwa na sifa ya hali ya juu ya ukweli mpaka ikawa ndio nickname yake laqabu yake anaitwa As-Siddiq bali allahu tabaraka taala kawaamrisha waumini wote wajilazimishe na sifa hiyo ya ayuha ladhina amanu ttaquu llaha wakunu massadiqin enyi mulioamini muogopeni allah na muwe pamoja na walio wa kweli ukitaka kuwamcha mungu mzuri ni lazima wewe uwe mkweli kwa sababu ukweli utakutengezea imani yako ukweli utakutengezea ibada yako ukweli utakutengenezea tabia yako ukweli utatengeneza maadili yako ukweli utakufanya wewe uwe bora katika maisha yako na hawakufaulu watu ila walifaulu kwa sifa ya ukweli wakati wote ukweli unaokoa siku moja hajaji ibn yusuf hajaji ibn yusuf alitangaza mtu fulani aje alipokuja akasema huyo anyongwe yule bwana akamwambia hajjaj kwamba wewe wataka kumuua mtu ambaye mtu huyu siye mwenye dhambi aradtum shakhsan shakhsun ahar gheira shakhsi aradtum shakhsan akhar gheira shaksi mnayemtafuta ni mwengine katika jamaa yetu kabila letu kweli lakini sio mimi hajjaji bni yusuf kama alivyokuwa mkakamavu akamwambia ah wanaambia nini wewe kwani hukusikia maneno ya mshairi akisema wala rubbama makhudhin ma biashiratin huenda mtu akachukuliwa dhabha kuchinjwa kwa sababu ametoka kwenye familia fulani na hali yule mwenye kuhusika almuharifu sahibu ldhambi wanaja naja sahibu ldhambi na yule mwenye dhambi akaokoka akaachwa kwa sababu ya kupatikana jamaa yake amwambia kwamba ndiyo si wewe lakini madamu katika jamii hiyo lazima uchinjwe faqala qala rajul akamwambia yule mtu akamwambia sadaqa llah wakadhabta ya hajjaj allah amesema kweli wewe wasema urongo hajaj hajjaji namna alivyokuwakitisha amwambia allah amesema kweli wewe unayoyasema hayo ni urongo akamwambia madha qala allah kwani allah amesemaje akasoma katika suratu yusuf maadha allah an nakhudha illa man wajadna mataana indahu inna idan ithal... la dhalimun qurani inatuelezea inaturekodia yusufu alisema twajilinda kwa allah hatuwezi kumchukua mtu asiyefanya kosa ila yule tulompata na mali yetu huyo ndiye tutakayemkamata hatuwezi kumkamata mwingine badala yake hajjaji akamwambia afhamtani ya fata kweli umenifahamisha kweli nilikuwa nina ushairi sina hilo la qurani halu sabilahu mwacheni ende zake watu wote waliona kumkanusha hajjaj itakuwa ni kifo kwake lakini kule kumwambia ukweli hajjaj ikawa ndio sababu ya kunusurika kwake wapenzi waumini ukweli wetu ndio uaminifu wetu mwanadamu akiwa mkweli anakuwa na amani katika maisha lakini ukiwa mrongo unakuwa unababaika hata usipogunduliwa ule urongo wako wewe mwenyewe unakuwa na hiki ndio abu bakrin Siddiq raillah anhu akatufundisha maneno haya ya kutuonyesha asidqu amana kwamba ukweli ni amana mtu anapokuwa mkweli anakuwa mwaminifu kadhibu khiana na mtu akikosa ukweli huyo atakuwa haini katika maisha yake na allah tabaraka wa taala asema nini ya ayuhaladhina amanu la takhunu rasul wa takhunu amanatikum enyi mulioamini msimkhini allah na mtume wake na mukakhini amana zenu alzauju amana nke ni amana alwalad amana almuwazaf amana kila unacho ambacho kinakulazimu ukihudumie ni amana katika maisha yako hufai ufanye khiana kwani kwa kuhini utakuwa umemkhini allah na mtume wake wapenzi wa umini hakuna mwingine atakayekuwa na maisha ya utulivu ila aliyekuwa mkweli amesema asidqu tumanina walkadhibu well, riba ukweli ni utulivu wa nafsi unakupa amani unakupa pis katika maisha na urongo unakupa dhiki na shaka katika dunia hii kwa hivyo tujilazimishe kuwa wakweli na vipi sisi tutalingania watu kuja kwenye dini ya, ya ukweli nasisi wenyewe si wa kweli allahu tabaraka wataala sema ataamuruna lnasa bilbiri wa tansauna anfusakum wa antum tatluna alkitaba afala taqilun vipi mnaamrisha watu wema nyinyi wenyewe mnausahau wema hata nyinyi kwa nyinyi yamfanyiani wema mnajisahau nafsi zenu na hali mnakisoma kitabu hiki ni kwamba hamna akili akili zenu zimekuwa mbali na, na vichwa vyenu nini kinachowasumbua bali ukiangalia allah tabaraka wataala katangaza hasira kali katika qurani kabura maqtan inda allah an taqulu ma la tafalun hasira za allah zimekuwa kali zaidi kubwa zaidi kule kuwa mnasema msio yasema muislamu lazima awe mkweli kwa sababu neno la iman bi bimana tasdik angalia mtume muhammad sl llh lh waslam alipozungumzia wafanyibiashara alisema bil khiyari ma lam yatafarraqa fa in sadaka wa bayyana burika lahuma fi bay'ihima wenye kufanya biashara wawili kununua na kuuza hawa wawili khiari wakati bado hawajakata kauli kila mmoja kwenda zake wakishapitisha ile biashara kila mmoja akaenda zake hakuna mabadiliko hapo itakuwa ni vile vile walivyowafikiana alafu akasema mtume in sadaka kama wote wawili watakuwa wakweli katika biashara yao wabayana na wakaweka vitu wazi bila ya kufichaficha na kudanganya danganya wewe bidhaa hii imetoka nairobi waiweka stika imetoka indonesia kwa sababu ukiweka ile indonesia watu wataipigania ya kigeni na kumbe imetoka hapo udhaya lazima vitu viwe wazi kama watakuwa wakweli na wawe wazi basi allah atawabariki katika biashara wa wainkadhaba wkt na wakiwa watakuwa waongo watasema urongo wakatama na wakaficha zile kasoro ziliyoko kwenye biashara ile muhikat barakatu be, beinahuma allah ataiondosha baraka katika biashara yao ile walionayo labda tuweza kusema biashara zimeharibika kumbe ni sababu urongo ni mwingi katika maisha yetu wapenzi waumini mtume muhammad sallallahu llah aleh wasallam katika watu walowasifu ni wale wafanyibiashara wenye sifa ya uzuri rahima rajulan samha mtu ambaye ni mkarimu idha baa wakati wa kuuza wa idha shtara na akinunua wa vilevile vile, wa idha tala na hata akidai yuwadai kiustaarabu huyu amepata rehma ya allah tabaraka wa taala lakini tutakapoweka uongo katika maisha ndio tutaharibu hata hiyo dunia tunaoikimbilia kwa sababu uongo ni njia fupi bwana mmoja alikuwa akiuza machungwa akatokezea bibi mmoja kuja kununua machungwa yalo yule hajafika karibu to amwambia machungwa haya bibi njoo, njoo, njoo asali kinyume haingie asali utamu wake machungwa atamu kuliko asali akamsifia bibi akamwambia hakuna hata moja kali chachu hivi haya hivaya nakuambia nikukatieamwambia sasa nikufungie mangapi asema mke wa mtoto wangu ni mjamzito hamil ameniambia leo ametamani machungwa chachu ya kali wajua mambo ya mimba asema uongo wote huu haukufua dafu akakaa mara akatokezea siku nyingine mwanamke akimwangalia yule mwanamke ana sura za uja uzito akasema yule hey, alomtuma bibi amekuja mwenyewe hajafika wambia nilikasirishwa siku moja kuna mtu amekuja kuomba machungwa makali kwa ajili ya waja wazito basi nimeamua kununua machungwa yote makali uchungu ndimu kinyume akamsifia machungwa yale yalivyo danzi halifai hapa mwisho ule bibi akamwambia kweli lakini mamake mume wangu amenituma nijemtafutia akanambia kwako kuna machungwa matamu hivi ndivyo ilivyo ukweli katika maisha yetu pale tutakapokuwa wakweli baraka itakuja na pale tutakapofukuza ukweli tukawa warongo tutazifukuza kheri katika maisha yetu aqulu ma tsmaun wastagfiru wa llah li wlkum muslimin faastagfiruhu innahu huwal ghafurur rahim whuwa karim alhamdulillah hamdan kathiran kma amara والصلاة والسلام على سجد البشر الشفيع المشفع في المحشر صلى الله عليه وعلى اله واصحابه ما اتصلت عين بنظر وسمعت اذن بخبر اتقوا الله عباد الله فان الله مع المتقين يا ايها الذين امنوا اتقوا الله وكونوا مع الصادقين وقال تعالى ولم يزل قائلا عليما وامرا حكيما وتشريفا لقدر المصطفى صلى الله عليه وسلم وتعظيما ان الله وملائكته يصلون على النبي يا ايها الذين امنوا صلوا عليه وسلموا تسليما اللهم صل على محمد وعلى ال محمد كما صليت على ابراهيم وعلى ال ابراهيم انك حميد مجيد وبارك على محمد وعلى ال محمد كما باركت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم إنك حميد مجيد اللهم اغفر للمؤمنين والمؤمنات والمسلمين والمسلمات الأحياء منهم والأموات ونسألك اللهم أن ترضى عن خلفاء الرسول الأربعة وعن سائر أصحاب رسول الله أجمعين اللهم ارفع المقت والغلب عنا اللهم ارفع المقت والغلب عنا اللهم ارفع المقت والغلب عنا ولا تسلط علينا بذنوبنا من لا يخافك ولا يرحمنا اللهم ول أمورنا خيارنا ولا تول أمورنا شرارنا وأصلح فساد قلوبنا واشف بقدرتك أمراضنا وارحم برحمتك أمواتنا يا أرحم الراحمين اللهم إنا نسألك فعل الخيرات وترك المنكرات وحب المساكين وإذا أردت بعبادك فتنة فاقبضنا إليك غير فاتنين آمين فيا نعم المولى ويا نعم النصير غفرانك ربنا وإليك المصير بفضل سبحان ربك رب العزة عما يصفون وسلام على المرسلين والحمد لله رب العالمين أقم الصلاة